I'm the governor representative in this ward. We are in Rongai sub-county, Menengai West ward. Mimi nawakilisha Madam Susan Kihika, ambaye ako very committed na ako na ako very committed na mambo na ukulima na mambo na avocado. So tunamshukuru na tunaomba bado county government iangalie areas kama hizi sasa. Ikuje wasaidie farmers hapa na hizi miche za avocado, hasa avocado, so that unaona sasa unaweza pata wakulima wengi sasa shamba zimekuwa ndogo. Napata mtu akona 1 acre half. If we have watu wengi wakipanda na wasaidiwe, wapatiwe the right direction. Unajua makosa ile inatokea, pengine unapata county inapeana hizi mbegu za hasa. Wakipeana seedlings, hawajaambia mtu ataenda kupanda aje. Mtu hajui anaenda kupanda nini aje, anafaa kuchimba shimo kiasi gani, hajui anafaa ku deal na termite. So inafaa wa identify farmers maybe from their villages, wanashika ka cluster fulani, wanachukua wa farmers, wanawa educate, wanawaambia how to plant, what you need to do. Alafu sasa wanapewa hizo miche at the right time. Unaona? Kwa sababu ukikuja kama saa maybe hata saa hii mwenye hana maji kupanda, yes, unaweza panda na El Nino iende hiyo 3 months itashika. Lakini unajua mvua naye ni mambo ya Mungu. You know our weather is unpredictable. Sure. Yeah. So atunanga our weather pattern is not constant, is unpredictable. So if you plant now and then maybe the rains do not come, then all those plants will be a waste. So the best time kupangia ni during the ile mvua ya msimu kuanzia mwezi wa 4 hapo. Watu wakuwa trained na wapewe seeds, hiyo itafaulu. Yes.